Haya maneno yanayoendelea ukiachana na masuala ya bilioni 1, lakini jambo la kutaka kumpidi Ibra ni jambo kubwa sana, jambo la kutisha sana, jambo la kuogopesha. Na kwa msanii mkubwa kama Harmonize, kijana mwanamuziki wa kutoka kwenye lebo yake kusimama hadharani na kusema kwamba Konde alitaka kumpididi ni jambo kubwa sana. Mimi nadhani ni muombe Harmonize ajitokeze athibitishe hilo, maana aina ya kashfa kama hizi zimekuwa zikimwandama sana Harmonize. Athibitishe, amwambie Ibra kwamba thibitisha, tupe ushahidi. Asikubali kirahisi hivi. Hii sio sawa. Ukimwangalia Harmonize ana mtoto. Kuna vijana wengi wanamtazama Harmonize kama kioo chao. Kwa hiyo nini ambacho wanakwenda kujifunza? Makampuni ambayo yanamhitaji kibiashara. Ibra mke tu alikokaa na kusema kwamba Harmonize alitaka kumpididi, kwa kweli sio sawa. Na Harmonize ili asilifumbie macho, amwambie Ibra athibitishe. Na wewe Ibra, mimi dada yako, mimi sina neno, mimi ni watu wa kwa support sana. Ibra namsupport mara nyingi. Ni muombe Ibra, amka ulikokaa, thibitisha. Sisi hatutaki bla bla. Wajua hawa wanamuziki kujenga brand zao wanatumia pesa nyingi. Wanatumia muda mwingi sana. Angalia mapambano ya Harmonize. Kuanzia kulipa milioni 500. Kusimama yeye kama yeye, makampuni mpaka skendo ya Zimataa ilivyompururisha, bado sasa hivi anaambiwa alitaka kumpididi Ibra. Jambo kubwa sana. Mimi ni muombe tu asilifungie macho. Ndio. Wapo wanaotoa maono yako kwenye hilo swala. Wengine wanasema Ibra kuna namna amejidhalilisha kwenye hili swala, asingezungumza, lakini wapo wanaoamini kwamba hili swala limeenda kumchafua moja kwa moja Harmonize. Maimartha yeye anasemaje? Hili swala linawezekana likawa limewachafua wote wawili, au kuna namna Harmonize kweli akawa ni muathirika mkubwa kwenye hii kauli ya Ibra? Mimi naona kwanza mdogo wangu, mtoto wangu, kijana wangu Ibra hapa ni kama amejidhalilisha yeye. Kwa sababu kwa wajihi wa Harmonize, ubosi wake, alikomtoa Ibra, alipo sasa, kweli amuombe kitu chochote amnyime? Haso kweli. Haso kweli bwana. Sisi watu smart sana. Watu ambao tunajua maisha ya Dar es Salaam. Watu ambao tunajua raha za Dar es Salaam, shida za Dar es Salaam, sijui tuambie nini. Kwa hiyo aliwaongea pia mantiki hayana, na hawezi kumdhalilisha Harmonize. Hawezi. Unamdhalilishaje mtu bila ushahidi? Hana ushahidi. Ndio maana nimemwambia Harmonize amke, asimame hadharani, aombe uthibitisho. Vinginevyo Ibra ana kesi ya kujibu. Wapo watu wanahisi pia kwamba pengine Ibra kuna watu wapo nyuma yao, na jana baada ya Diamond pia kuposti picha ambazo aliweka nyimbo pale ya Ibra copy and paste, watu wakahisi kwamba pengine Harmonize hata kutaka bilioni 1 ni kwa sababu ameshastuka kwamba upande wa pili kwa maana WCB wanaweka nguvu kwa Ibra na pengine wanamhitaji. Maimartha wajese bwana, wewe tunafahamu pia ni mtu wa kudadavua mambo. Inawezekana kweli Diamond akawa nyuma ya Ibra kwenye hii? Nasibu hana muda huo bwana. Nasibu ana mambo mengi sana ya kufanya, na sio habari za Ibra. Mimi nadhani kuna vile ambavyo alitaka amkumbushe tu Konde Boy Harmonize kwamba ulichonifanyia, ukanikebehi kwenye mitandao ya kijamii, leo na wewe kimekurudi. Wajua hawa wanamuziki wa Bongo Flava kuna vitu ambavyo wanajisahau. Hakuna kitu kibaya kama kusahau ulikotoka, unapokwenda na ulipo sasa. Ukikumbuka hayo yote, kuna vitu vitakuepuka. Nadhani Nasibu alikuwa anataka kumkumbusha Harmonize kwamba habari ndio hiyo hapo. Kijana ameshakuduu, lakini
mwisho wa siku tunayaona, tunayadadavua, maswali tunayo sisi na majibu tunayo sisi. Ndiyo. Tunazungumza kwenye kauli ya Ibra mambo ya kupididi na nini, lakini kuna swala la bilioni 1 ambalo Harmonize alilipa milioni 600 ambazo alilipa 500 keshi, 100 ikabaki kama deni. Wapo watu wanahisi anamuonea Ibra kutaka bilioni 1. Kwa upande wako unahisi kama kibiashara inawezekana Harmonize akawa sawa kutaka bilioni 1 kwenye kile alichowekeza kwa Ibra, au pengine pia kweli ni kiasi kikubwa cha pesa tofauti na nguvu aliyowekeza kwa Ibra? Ukitazama safari ya Ibra tokea awe kwa Harmonize. Ukimzungumzia Ibra unawazungumzia wasanii wengi. Wengine walisamehewa, wengine wakakaziwa, wakalipa thamani ya kuvunja mkataba. Of course mmoja hapo akiwa ni Harmonize. Kuna wengine wamesamehewa, kina Mbosso, kina Rayvanny, wamesamehewa. Ukiangalia yule sio Harmonize. Ule ni mkataba. Mkataba ndio unasema vile. Na kama unaweza kuvunja mkataba, unaambiwa lipa bilioni 1. Na masuala hayo yamewashinda wengi. Yuko Zuchu naye alijaribu kuvunja mkataba. Lakini alivyoangalia thamani ya kuvunja mkataba akashindwa. Akarudi kumpetipeti nasibu. Zuchu pia alitamani aondoke WCB. Of course. Of course. Kwa hiyo ukawa mgumu. Unavunja, lipa. Huna pesa ya kulipa, basi kaa kwa kutulia, mheshimu bosi wako, piga kazi. Ndio. Kitendo cha Ibra kutafuta bilioni 1 kwa kutafuta michango kwa Watanzania kipo sawa? Kashakuwa mjanja maskini kijana wangu. Kashakuwa mjanja. Kutoa lipa namba na kuomba michango kwenye mitandao ya kijamii, ile sio sawa. Na nadhani kuna wakati mamlaka husika watamuita. Naamini hivyo. Ile sio sawa. Sema ni kwa sababu anajichangishia mwenyewe, anaweza hata asiitwe na asibugudhiwe. Ile sio sawa ukiutazama kwa mlengo fulani. Lakini ni sawa ukiitazama kwa mlengo fulani. Ila hakuna usalama pale. Hakuna usalama wa ila yake, hakuna usalama, hakuna nidhamu. Kuna vile ambavyo mpango aina ile ungefanyika tena ukawa mpango mzuri kabisa wa kumchangia. Yes, msanii. Fanye show. Apate waandaaji wazuri, tengeneze show kabambe. Labda show 6, siku fulani, maeneo fulani. Show za uhakika, promotion ya kutosha. Jamani, show hizi mashabiki zangu naomba mje mnisapoti. Nataka pesa, nilipe. Vitu viende. Kuna jinsi ambavyo ingetakiwa kufanyika. Lakini sio kwa style hii. Stories za Ibra na Harmonize zikaibua mengi sana bwana. Tukasikia mpaka watu kulipiwa ndege kwenda Nigeria. Mbona ile ni ya muda mrefu? Diamond huyu alilipiwa ndege. Mbona ile ni ya muda mrefu sana. Ni ukweli. Ile ndege ilikuwa ni special trip. Kutoka kwa mtu fulani. Ambayo walienda nayo Nigeria na kurudi nayo. Ndio. Kumbe ni kweli kwamba ile ndege walilipiwa kila kitu. I say. Sio Diamond ambaye. Kina Diamond, Ommy Dimpoz, wale watu mastaa jamani. Watu wamefanya kazi wale kwa bidii mpaka wamefika pale walipo. Kwa hiyo kile kinachoendelea mimi naona ni matunda ya ustaa wao. Ni sawa. Ila kazi inakuja pale ambapo unasema umelipia wewe, kumbe umelipiwa. Hapo ndio mtihani sasa. Sasa anasema kaka anaona kama anaumbuka, maana ile inaonekana kama Ommy Dimpoz na Diamond wamekodi bwana jet kwenda Nigeria. Mimi nadhani sisemaje. Sijui nitumie neno gani zuri. Tuwape pumzi basi, kwa sababu sikuona wamesimama hadharani na kusema kwamba jamani sisi ndio tumekodisha ndege hii na kadhalika. Kwa hiyo tuwape pumzi. Sio kila kitu nadhani waliona cha kukitangaza, vingine waliamua kukaa kimya. Lakini ukweli ni kwamba yupo mtu ambaye ndo alikodi ile. Yeah, of course, Mzenji ndo alikodi.
Kama ambavyo tarehe 28 itakuja ndege nyingine kutoka Nigeria. Atalipa tajiri wa Kinigeria huko. Hatari. Tukitoka kidogo hapo lakini tubaki kwa huyo Harmonize Damai. Siku ya sherehe ya mwaka mmoja bwana ya Amara, mambo yalikuwa ni mengi sana, lakini baada ya siku mbili watu wanasema mbona kama vile vitu vimepoa ghafla. Yaani kwa maana kwamba kilichoendelea kati ya Harmonize na Kajala ni kama ilikuwa michezo tu ya siku moja, afu kila mtu kaendelea na maisha yake. Sio nipoje? Watu hawaoni tena heka za Kajala na Harmonize. Heka zile za Kajala na Harmonize Ibra amezivuruga, na amezivuruga kwa makusudi mazima kabisa, kwa sababu ni kama vile alitegea wakati kule wana shamra za bibi Amara na babu Amara, ukuyendo akaanza kukitufua ule akaanza kukitifua. Kwa hiyo nadhani alijipanga, na pia yawezekana Ibra kawa anaona wivu na bosi wake, kwa sababu haiwezekani bosi wake anarudiana na Kajala, yeye huku ndo anayaamsha mambo. Mimi nadhani kwenye mahusiano mazuri, unapomuona mama anakuja kwenye familia ndo unapata relief. Unaamini mama seems like Kajala ndo angekuja kusolve matatizo ya Ibra, lakini imekuwa tofauti kidogo. Na ndio kile wako sawa Harmonize na Kajala, Ibra alikuwa haelewani na Kajala, unahisi? Maana niliona interview moja hivi. Ndio walikuwa hawaelewani. Na mpaka sasa Kajala amerudi, wanapika, wanafurahi mpaka jana.